Karibuni tena katika maelezo jinsi gani ambavyo Chechelo Accounting.com inavyofanya kazi. Katika mfumo wetu wa Chechelo Accounting, leo hii nitaelezea jinsi gani ripoti zetu zilizopo kwenye mfumo huu na ripoti hizo jinsi ambavyo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kufanya maamuzi jinsi ya kuboresha biashara yako na kuweza kufuatilia kwa karibu biashara yako au kampuni yako. Ukitaka kujua kuona ripoti zetu katika mfumo wetu wa Chechelo Accounting, unakuja moja kwa moja hapa palipoandikwa reports. Unaweza ukaja hapa au ukaja hapa palipoandikwa quick menu, pia unaweza ukaona ripoti zako kuweza kuzifuatilia kupitia hapa ambapo utaona summary report pamoja na detailed report. Ukija kupitia huku kwenye reports, ukifungua utaona kumeandikwa summary reports, pia kumeandikwa details report. Ukiingia kwenye summary reports, kwenye summary report pia kuna magrupu tofauti. Magrupu hayo kama ifuatavyo. Kuna grupu la kwanza ambalo limeandikwa business overview. Kwenye business overview ni ripoti ambazo zinakuonyesha wewe jinsi gani biashara yako inavyoendelea, biashara yako ilipo na madeni ambayo unayodai, madeni ambayo unayodaiwa, mtaji wako kwa ujumla, jinsi gani ambavyo unatakiwa kuangalia asseti zako. Kila kitu kipo hapa kwenye business overview. Hapa utaona hivyo hizo balance sheet, utaona income statement zako, utaona income statement kwenye matawi yako, utaona bank statement zako jinsi zinavyozilivyo, hela uziweka benki, hela ulizozitoa benki, yote itaonyesha hapa. Hapa hapa kwenye business overview unaweza tukaona zile IFRS report ambazo ni tunasema international standard report. Kwenye zile international standard report au report za kimataifa utaona kupitia statement financial position, utaona kupitia profit or loss, utaona pia kupitia kwenye cash flow, trial balance na general ledger, zote ziko hapa kwenye business overview. Grupu lingine la pili ni sales report. Kwenye sales report ni report ambazo zitakuonyesha wewe mauzo gani au mauzo yanavyoendelea kwenye biashara yako. Bidhaa ulizoziuza kwa siku, bidhaa ulizoziuza kwa siku mbili, kwa wiki, kwa mwezi, hata kwa mwaka, pia unaweza ukaona kupitia grupu ile sales report. Bidhaa zipi ambazo ulizoziuza, nasema sold items, pia utaziona hapa kwenye sales report. Kwenye sales report utaona bidhaa gani ambayo inatoka kwa faida kubwa. Kwenye sales report utaona jinsi gani wateja wako unavyowadai. Customer balance utaziona kwenye sales report. Kwenye sales report utaona muda gani ambao wateja wako bado wameshikilia malipo yako, ili iweze kukusaidia wewe kuweza kufuatilia kwa ukaribu. Tukitoka kwenye sales report group, tunaenda tena kwenye grupu lingine ambalo ni la purchase and expenses. Kwenye purchase and expenses tunaona jinsi gani wewe ulivyoweza kufanya manunuzi na gharama ambazo umezitumia kwenye kufanya hayo manunuzi. Kwa hiyo kwenye purchase and expenses utaona purchase report yako, itaonyesha jinsi gani ambavyo ulivyokuwa umenunua vitu, utaona bili ambazo ulivyokuwa umezi cancel, utaona madeni ambayo unayodaiwa kwa supplier wako, pia utaona matumizi yako kwa ujumla. Hapa napitia kwenye grupu la purchase and expenses. Grupu lingine ni la inventory. Hapa kwenye inventory ndo pale ambapo stoku yako inafanywa mchakato mzima. Stoku yako inaonekana hapa, bidhaa ambazo zokopo zako zote umeziona hapa kwenye inventory. Pia utaona jinsi gani mzigo wako, thamani ya mzigo uliokuwepo. Kama stoku yako ina bidhaa kadhaa ndani, kupitia hapa utaona kwamba mzigo wangu ulikuwa kwenye stock mpaka sasa hivi thamani yake ni kiasi gani. Pia utaona mzigo wa thamani kwenye branch, kama ulikuwa na matawi, ulikuwa na biashara sehemu tofauti, pia utaona mzigo ulikuwa kule na thamani yake ni kiasi gani. Pia hapa hapa utaona bei ya kila bidhaa yako ambayo ipo kwenye biashara yako, kwenye stock yako, utaona thamani ya kila na ya kila bidhaa au bei ya kila bidhaa utaiona hapa. Hapa hapa pia itakusaidia kuona mzigo ambao umeoda ambao unasubiria kufikia, utaona hapa ripoti yake. Hapa hapa itaonyesha pia jinsi gani asseti zako zinavyoshuka thamani, pia utaziona hapa. Hapa hapa itakusaidia kuona bidhaa zipi ambazo zina expire au zinaelekea ku expire. Hapa hapa utaona bidhaa zipi ambazo wateja wamezirudisha kutokana na sababu mbalimbali, pia utaziona hapa. Kupitia hapa hapa kwenye inventory utaona
utaona bidhaa ambazo zinakaribia kuisha na bidhaa ambazo zimeshaisha pia utaziona hapa kwenye inventory. Kwa hii inventory itakusaidia wewe kwenye kampuni yako au biashara yako kufanya maamuzi au kuamua ni mzigo upi upo kwenye stock au mzigo upi niendelee kununua ili kuweza kuendelea na biashara yako au kampuni yako kama ilivyo kawaida. Tukitoka kwenye group la inventory tunaenda kwenye group la business follow-up and review. Kwenye hili group la business follow-up and review itakusaidia wewe kuweza kufuatilia kwa karibu biashara yako hasa yale madeni ambayo unayoyadai. Hapa itaona jinsi gani zile invoices zako zimekaribia kuisha au zimeshaisha. Hapa utaona invoices ambazo ziko kwenye critical situation kwamba kuna uwezekano mkubwa usipofuatilia au kuongeza nguvu unaweza ukakosa kupata malipo yako. Kwa hii itawasaidia ma manager mwenye biashara yake au supervisor kuweza kufuatilia kwa karibu jinsi gani wafanyakazi wako wanavyofuatilia madeni yaliyokuwepo nje. Tukitoka kwenye business follow up and review tunaenda group lingine. Ili group linaitwa invoice and aging review. Hapa utaona muda gani mpaka sasa hivi madeni yako bado yako nje. Invoices zote ambazo ziko nje imechukua muda gani mpaka sasa invoices ziko nje. Invoices zipi zipo kwenye critical situation list utaziona hapa. Invoices zilizolipwa pia utaziona hapa. Kwa wale ambao wanafuatilia madeni nje, kuna wateja ambao watakuwa wamekupromise kwamba watalipa baada ya siku fulani, pia utaona kwenye ripoti hizi hapa kwenye invoice aging review. Kwa hii itasaidia pia kuweza kufuatilia kwa karibu invoices zako au madeni yaliyokuwepo nje ili uweze kulipwa na kuendelea na biashara yako kama ilivyo kawaida. Tukitoka invoice aging review tunaenda group lingine la ripoti hapo hapo kwenye summary report. Hii inaitwa business evaluation. Business evaluation ni itakusaidia wewe kuweza kuangalia biashara yako mpaka sasa hivi inaendeleaje, ipo katika mchakato upi na vitu gani ambavyo wewe unaweza kuvifanya ili kuimarisha biashara yako. Kupitia business evaluation unaweza ukaona bidhaa ipi ambayo unaiuza kwa faida kubwa, utaona jinsi gani bidhaa zako zinavyotoka na kuingia, utaona jinsi gani wateja wako wanavyokulipa kwa kupitia keshi au wateja wako wanaokulipa kwa kupitia invoice. Pia hapa itakusaidia kuweza kugundua kwamba wateja fulani wakija wakinunua bidhaa zangu huwa wananunua bidhaa ambazo zinaniletea kwa faida kubwa. Pia kupitia business evaluation itakusaidia wewe kuweza kugundua ni supplier yupi ambaye mara nyingi nanunua vitu kwake na kwa kiasi gani, kwa kiasi kikubwa au kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo itakusaidia kuweza kufanya maamuzi, either uchague supplier mwingine au uendelee na supplier huyo huyo kwa jinsi ambavyo ripoti hizi zitakuonyesha kwenye upande huu wa business evaluation. Kwa hiyo hapo tumeweza kuonyesha jinsi gani summary report zilivyo kwenye magrupu yote kama nilivyoeleza kwenye summary report. Sasa tuelekee kwenye grupu lingine la report ambalo ili tunaliita report za details report. Details report zenyewe zipo kwenye makundi matatu au kwenye makundi manne kama inavyoonekana hapa. Kuna business overview ambapo hapa inaonyesha sasa jinsi gani biashara yako inavyoendelea, lakini hapa sasa kwa mapana zaidi ukilinganisha kule ambako tumetoka kwa summary report. Kwa hiyo pia itasaidia kuweza kuangalia in details vitu vilivyo kwenye ripoti zako na itakusaidia kuweza kufanya maamuzi kwenye biashara yako. Pia kuna group la sales report, nalo pia itaonyesha bidhaa ambazo zilizouzwa. Hapo utaona kila kitu pamoja na bei zilizouzwa, pamoja mteja alonunua na tale, kila kitu utaziona hapa kwenye sales report, kwa kusema kwamba hizi ni details report, report ambazo zitakuonyesha bidhaa zako zilivyo kwa mapana zaidi. Pia utaona group la purchase and expense, na hapo pia utaona kwa details pamoja na supplier wako ambao wanakudai, ila wanakudai kiasi ulichowalipa, na kila kitu kitaonekana kwa mapana zaidi kupitia hapa purchase and expense. Pia utaona inventory yako jinsi ilivyo, ambapo stock yako itaonyesha kama kule kwenye summary, lakini hapa itaonyesha kwa mapana zaidi na kwa undani zaidi kiasi ambacho wewe unaweza kukusaidia kufanya maamuzi yako. Kufikia hapo tumeshaeleza jinsi gani ripoti zetu zilivyo kwenye mfumo wetu huu wa tchelaaccounting.com. Ukipitia hizi ripoti basi zitakusaidia wewe kuweza kufanya maamuzi na kuweza kuiboresha biashara yako au kampuni yako. Asanteni sana na karibuni kuweza kutumia mfumo wetu wa Tchelo Accounting.